kulikuwapo neno la Mungu. Mwanzo kulikuwapo neno la Mungu. Mwanzo kulikuwapo neno la Mungu. Alikuwa toka mwanzo milele na Mungu Baba, na pia hilo neno ndilo Mungu. Vyote vilifanyika kupitia yeye aliye zawadi kuu. Neno la Mungu ndilo zawadi kuu. Neno la Mungu ndilo zawadi kuu. Neno la Mungu ndilo zawadi kuu. Hakuna aliyemwona Mungu na kumsikia, wala kumguza pasipo neno. Ndani ya hilo neno ndipo Mungu ishi, pia kazi ya Bwana ufanyika kwake. Neno la Mungu ndilo mwanga wa kweli. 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 Kamwili akaka kwetu, amejaa neema tena na kweli. Neno la Mungu ndiye Yesu Kristo. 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 Ndiye tuliambiwa ya kwamba ni roho, kasaye na kuwawezesha wapu wa minio milele yote. Neno la Mungu ni tamu tena sana. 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 Ni vema kumsikiza, ni vizuri kumwamini na kumtumikia. Ni vema sana kubiri ilo neno, kuimba ilo neno na kulitukuza. Ni vema sana. Neno la Mungu laweza jieleza. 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 Pasipo kutabiliwa na kunenwa na Roho, hilo silo neno, neno kamili. Alitutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko. Neno la Mungu litadumu milele. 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 Neno lake Bwana litadumu milele. Ni habari njema tuliyofunzwa, Petero na Paulo, zawadi kuu. Neno la Mungu ndilo zawadi kuu. Neno la Mungu ndiye Yesu Kristo. Neno la Mungu ni tamu tena sana. Neno la Mungu laweza jieleza. Neno la Mungu litadumu milele. Neno la Mungu ndiye Yesu Kristo.